Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Bombewala Appliance Repair and Service. Leo tutakuonyesha jinsi ya kutumia pasi yako kwa usalama zaidi na kwa kurahisisha kwa matumizi yake. Shida moja kubwa ambayo tunaikuta kwenye pasi ni kwamba waya kama hizi zinaharibika. Sasa unapoendelea kutumia pasi, hii waya inaweza ikakuletea mshtuko wa umeme. Kwa hiyo unashauriwa kubadili waya ifikapo ukiona waya zimejikunja kunja sehemu zote kama hivi, badilisha waya wako, weka waya mpya ili uweze kuendelea kutumia pasi yako vizuri zaidi. Asante na karibu sana kwenye kipindi chetu cha Bombewala Appliance Repair and Service.